nimekuambia ujipe shughuli, nitashughulikia mume wangu. Nenda kafungue. Mimi nitakuwa chizi nikiacha mbochi kama wewe afue bedsheets za fiancé wangu. Kama imefika kwa mkombe leo ni serious. Unajua sisi ni watu tutakunywanga tu soda na tunashika mizi. Na watoto wangapi? Hajazaa tawa kusingiziwa hana. Kama wewe tu same WhatsApp group. Take me back to Mia, I am tired.